nyimbo hii ni kwa marehemu Michael Sikupia, mwanafunzi wa Iunga Mbeya aliyeuawa mikononi mwa polisi. Mikononi mwa polisi, sio yeye tu, wengi wanakufa kimakosa mikononi mwa polisi, wengi wanajeruhiwa, nani wa kulaumiwa? Mikononi mwa polisi. Niko mikononi mwa polisi, maisha yangu bado ni mikosi, niko ndani nimechoka, polisi wamenipiga mwili damu inanitoka, sijui ni lini nitatoka. Wananitoa wanavyotaka, mara mwizi mara kibaka, mimi ni mtumiwa nashukiwa, ni lini nitashitakiwa? Eti ana constable ni mwite muheshimiwa, kila polisi ni afande, nipende nisipende wote na waita mafande. Afande anataka kilo mkononi, mimi na zero, nazidi kwa mwenyeji ndani ya sero. Mikononi mwa polisi, wengine wakamati kama sisi, wanafanya maso kuliko sisi, sisi ndoto na mikosi. Kila mtu anachangaa sionekani mitaani, niko ndani wamenitia mikononi, sasa ni wiki ya tatu hata jua silioni. Na wataki kunipeleka mahakamani, nasaidia polisi wakati sina kesi, nani anilipia kisasi? Namwona mama anakuja kunitazama, niko ndani na demangu ana mpango kunitema. Napata stori washikaji wanavyonisema, nikirudi mtaani lazima nianzishe noma. Kacheshe kwa wote mlionichoma, nasema wote mtanikoma. Niko mikononi mwa polisi, maisha yangu bado ni mikosi. Afande! Niko mikononi mwa polisi, maisha yangu bado ni mikosi. Afande! Niko mikononi mwa polisi, maisha yangu bado ni mikosi. Afande! Niko mikononi mwa polisi, maisha yangu bado ni mikosi. Afande! Mikononi mwa polisi, polisi ni polisi, hata kama ni central police post. Kokota kikutupa una lost, chombo siwe kwa jerisi. Polisi hakuna dogo, kuingia ni bure, kutoka kitu kidogo, hata kama kesi ni ndogo. Msinipige pale napo nikamata, menifata menikuta sijakata kwa fata. Tendeni kituoni, mbona mnanipeleka chochoroni? Sipendi mnapo nisachi mifoni. Haya nitajeni kosa langu, nadembe kuta bangi dani kwangu, nifungeni pingu mikono yangu, yote na mwacha Mwenyezi Mungu. Sisi hatutaki kuwa na chuki na nyinyi, nyinyi ni binadamu kama sisi. Sisi tuna matatizo kama nyinyi, na nyinyi siku ikifika mtakufa kama sisi. Kitu cha maana kwenye maisha ni maisha, kama raha inakwisha basi na tabu itakwisha. Fikra zangu ziko mbali, utafika wakati sitajali na pingu dona bangili, ndipo wote mtasema sina kile kufikiri. Afande atanita nitakata kusimama, mikononi mwa polisi ni mahali pa usalama. Sasa mbona sio salama, mnatangaza kiama? Niko mikononi mwa polisi, maisha yangu bado ni mikosi. Afande! Niko mikononi mwa polisi, maisha yangu bado ni mikosi. Afande! Niko mikononi mwa polisi, maisha yangu bado ni mikosi. Afande! Mikononi mwa polisi, maisha yangu bado ni mikosi. Afande! Niko mikononi mwa polisi, maisha yangu bado ni mikosi. Afande! Niko mikononi mwa polisi, maisha yangu bado ni mikosi. Afande! Niko mikononi mwa polisi, maisha yangu bado ni mikosi. Afande! Niko mikononi mwa polisi, maisha yangu bado ni mikosi. Afande! Mikononi mwa polisi. Brother kaka, tuna hasira na nyinyi, sio? Najua mnatupenda na sisi tunawapenda. Basi endeleeni kutulinda, sio?